Good people, najua mnapenda vitu vizuri. Vitu kama movie, mpira, najua ni vitu vyenu. Na najua kuna watu wengi sana ambao ni mashabiki wazuri wa mpira au waigizaji wazuri mnavutiwa nao. Na mimi mmoja baada ya mwingine huwa namsogeza kwenye kikochi chetu cha blue na piga naye story. So leo niko na Anko Nzala. We good on that, yeah? We good, eh? Niko naye hapa, nataka tupige story na nataka nijue maisha yake 1 2 3. Nataka tumjue kwa undani kidogo. And then to enjoy, unajua yeye ni mtu wa kutoa burudani. So naamini siku leo itakuwa siku ya burudani. Niko na Webline Computers, lakini pia niko na Mtash Motors, bila kuwasahau ndugu zangu wanaitwa Magic Builders International. Tuko nao hapa. Hi Anko Nzala. Hi. You good? I'm good. Mbona kama sauti imetoka kwa manunguniko hivi? Amna. Unavaa? Nilipoa sana. Ulipoa? Tuzime isina. Amna. Inakuzingua? Amna. Uko sawa sana? Niko sawa, niko poa. Nimefurahi mara ya kwanza kukutana na wewe. Mimi nimefurahi pia. You're so handsome, bro. Thanks. Unaona aibu? No. Uko sawa? Nipo sawa. Kwa mtu ambaye amfahamu Anko Nzala anamsikia kwa mara ya kwanza, huyu mtu tunaweza tukamtambulishaje? Mimi Anko Nzala ni msanii wa komedia. Comedy. Okay. Jina lako halisi ni nani? Mimi naitwa Amani Vitu Senzala. Okay. So kumbe hilo ni jina la ukoo. Okay. Kuna kipindi nahisi nilionaga content zako ukiwa Njombe sijui hivi. Ni wapi unakotokea? Mimi ni Wailinga. Ila nimefanya clip zangu Ilinga, nimefanya Njombe. Okay. Safari yako ya kuja Dar mara ya kwanza ilikuwa ni ya nini? Ni sanaa. Mimi niko katika mtu ambaye sio wa kusafiri mimi hapa. Mimi sio mtu wa safari sana, kwa hiyo mara kwa kuja Dar kwa ajili ya sanaa ndio nilikuja. Ni nani alikupa hiyo deal ya kusema sasa ndugu yangu toka huko uliko njoo huko Dar es Salaam? Hamna, siku zote nani sanaa ipo sana Dar. Dar. Kwa hiyo nihitaji mchanganyiko na komediani wenzangu. Kwa hiyo maana kaja Dar kufanya kazi. Okay. Babu ukimuuliza ulikuja na nini mara ya kwanza, nini kilikuleta Dar, anakuambia ni club. Nilikuja kwa ajili ya Simba. Yaani alikuwa anatakiwa aje kuchezea Simba ndo akaja Dar. Wewe safari yako, mimi kwa mfano nilikuja kwa ajili ya kutangaza, yani nilikuwa nataka nije media fulani ndo nikaje. Wewe safari yako exactly ulikuja kwamba umepata deal ya kuja kuigiza au ulikuja kwamba nda stay kwa mtu fulani wakati natafuta deals? Mimi kuja moja kwa moja kwa sababu nakuja kwa ajili ya kufanya comedy. Nakuja kwa ajili ya kupambania comedy. Na nashukuru Mungu maisha yanaendelea vizuri. Na kwa mara ya kwanza umeingia Dar es Salaam ilikuwa ni mwaka gani? Ni mwaka jana. Mwaka jana? Wow, that's nice. Mwaka jana. Okay. Mwezi ngapi? Mwezi wa 10. Bro, una Christmas moja da? Usemi? Moja tu. Na umefanya vizuri sana wewe. Na Idi mbele. Na Idi. Ila kuchinja na ishavuka tayari. Na Idi mbele. Jana ulipata mwaliko ya? Jana mialiko ilikuwepo sana ndio jana kwa nimetingwa. Okay. Niambie. Ukiambiwa uzitaje changamoto za waigizaji hususan upande wa kuchekesha kwa Tanzania, unazitaja zipi? Changamoto. Wengi sana ubunifu. Wengi sana ubunifu ni mdogo. Okay. Na wewe kwenye kukava hiyo sehemu ya ubunifu unafanya nini na nini kuhakikisha kwamba tunaona vitu vipya sasa? Vitu vinaonekana, na maana vitu vinaonekana kila siku nakuja na ubunifu mpya mtu. Mimi hawezi mtu akajua Anko Nzala anashuti mfumo gani. Leo ataniona mfumo huu, kesho. Okay. Ni nani unayefanya naye kazi? Kazi kwa maana ya hizo kazi zako za kuigiza na nisi mnakuaga na crew, yani kwamba una watu ambao unaigiza nao na nini, au wewe unafanya mwenyewe? Mimi nafanya na maana nikuta siku nyingine nafanya msanii huyu, kesho huyu, siku nyingine nimefanya msanii ambao kwa watu hawajui. Kwa hiyo nafanya na watu tofauti. Una management? Management kwa sasa sina. Na manage mwenyewe. ungependa upate au unapenda ukae hivyo kwanza kwa muda fulani? Kwa sasa ngoja nikae kwanza hivi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu ambacho nitakihitaji kwa mtu anaoni meneji au msingi fulani kusimamia, anaweza kusimamia mwenyewe. Unakidhi mambo ya location, unakidhi mambo ya pesa za hapa na pale mwenyewe, au unasema unajiweza kwa namna gani? Kwa hivyo vyote naweza kwa kesi kwa sasa. Struggle yako ya mwanzoni kabisa wakati unaanza kuigiza mwenyewe ilikuwa wapi? Nilikuwa ni Iringa. Yes, nianza Iringa. Fanya harakati za kuigiza. Na changamoto kubwa ilikuwa ni nini? Changamoto ilikuwa ni quality ya video, quality ilikuwa ndogo. Pia kutojulikana. Unajua hiyo ni changamoto kubwa sana. Okay. Clip gani ambayo unaikumbuka ilienda viral ikakutambulisha vizuri? Clip ya Clam Chris. Nifanyaga clip ya Clam Chris. Hiyo ilinitambulisha sana. Okay. Niliona Moa amekupost bana na ile picha ambayo tumetengenezea kabisa pale. Kumbe uliona? Afu nimesahau kuibeba. Au umesahau? Man. Kwa nini? Wewe unatembea gani? Au umeshala kwa nani? No, ila si tutaichukua pale Instagram. Sumeiweka? Nimesahau jamani. Hadi mwenyewe nimejisikia nahuzunika. Sikisharibika. Sijabeba. Au tukaichukue? Acha tu. Mama. Man, usilie bana, it's okay. Tutaiwekea kwa hapo. Sio nakujua lakini. Sawa. Na mimi ningekuwa nayo. Yeah, sema I feel. Mimi nina tuzo mwenzako ila sitembei nayo. Wewe picha ambao unataka utembee nayo ndugu yangu. Ile picha ameposti nani? Ameposti nani? Sio sio picha ameposti nani? Ameposti tajiri. Tajiri. Bilionea. Kwa nini amenipa? Asiposti mwingine akaniposti mimi. Tajiri. Niambie moment hiyo ilikuwaje kuona Moa amekupost? Nani alikwambia kwanza? Nilikuwa nimeingia hapo Insta nikasema kama kaida yangu nafika kuna muda naingia Insta kwa ajili ya kuangalia tu mambo ya account ni. Kwa hiyo nimeingia nakuta mbona DM nyingi. Nilipoingia DM nikuta kama DM 35. Zote zasema Moa amekupost. Ya kwanza nilikutana nikaipuzia. Nikakutana na pili kama kwani kangaita je afanya japokuwa nimfollow. Kuna mfumo za Insta wamekuletea kwamba ukiingia kwenye pale labda wale like wale comment na kuletea pale walioweka story. Sikutaka kufuatilia pale. Pale wanaweka wale kumention. Sikutaka kufuatilia pale, nikaenda kwa kwenye DM. Nikaenda ndo kusearch Moa. Nikakuta pale DM, nikajarudi pale kwa like nikakuta ndo kwamba nileta notification kwamba amepost. Alichukua post yangu mimi. Ni post mimi ndo akachukua kaenda kwa story. Kwa hiyo nilipokutana nao DM hizo nikasema japokuwa ni kwanza ya pili ya tatu nikaenda kuangalia wengine nikawa najibu tu DM za Masi achage DM nikajibu tu ndugu yangu umechelewa ndugu yangu nimeiona kabla. Naambiwa kwa hiyo ndio hivyo nilifly sana. Nilifly. Na ulienda ku reply kwa tajiri pale. DM kwa mozi kwa nyingi. Kwa hiyo mpaka limit imefika mwisho. Limit imefika mwisho. Hamna comment, hamna ku DM. Kweli? Au itakuwa ni yeye apokee DM ameseti hivyo. Ameseti kama kuna limit. Kwa hiyo mimi ziko nyingi zilizo DM Moa mpaka limit imefika. Kwa hiyo sikupata nafasi ya kushukuru. Okay. Na baada ya kupiga kelele zile unaposti, umetengeneza picha mbao na nini haijamfikia tajiri? Nadhani imemfikia sema ndo. Najua matajiri na mambo mengi kama juzi siku ngapi anaposti kuhusu Simba nini. Kwa hiyo mambo mengi kwa hiyo ndio maana atakuwa ametingwa. Unahisi atakuwa amekupost kwa sababu anafurahishwa na unachokifanya kuhusiana na timu au kipi kinachomvutia labda kwenye vichekesho au kipi? Stoshe nadhani kuhusu sana Simba na nani. Afu stoshe nyimbo nilioiweka na muda ule Moa wanavyo watu waliokuwa wamchukulia. Kwa hiyo ikachukua mambo mengi kwa hiyo ndio bana. Ile nyimbo nani huyu? Tundamani ile msemeni Simba Siami. Simba Siami. Okay. Moa amerudi tena kuwa mwenyekiti wa bodi Simba pale. Una lolote la kuzungumza kama mwana Simba? Ni vizuri kwa sababu alivyokuwepo awali, alivyokuwepo kama mwenyekiti, wenye umeliona matokeo yake. Matokeo yalikuwa ni mazuri. Kwa sababu na yeye amerudi, labda kuna jambo ameliona na anaweza akarudi akafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunategemea mambo yatakuwa vizuri. Okay. Kama una chochote cha kumwambia Mo since ndo mwenyekiti mpya? Mwenyekiti mpya wa Simba, mwana Simba wewe una kilio chako ambacho unatamani kusikilizwa. Pengine kitamfikia mwenyekiti. Kwa hiyo ananiangalia. Angalia kamera pale umwambie. Namshukuru sana. Tajiri yangu kuniposti tu nijisikia raha sana. Chochote kuhusiana na timu? Timu Simba tunapitia wakati mgumu na tumepitia wakati mgumu. Natumai msimu ujao Simba itakuwa vizuri. Nimeona umemwaga Saido. Saido. Ile picha mlipiga pamoja? Tulipiga pamoja na Saido. Okay. Nataka uniambie kwa upande wa mpira kwa hapa Tanzania, ni wapi mashabiki wanafeli pale timu zao labda zinapoonekana kama hazifanyi vizuri kwenye misimu fulani? Ni wapi mashabiki, wewe ukiwa kama shabiki unaona kabisa hapa mashabiki huwa tunafeli? Uvumilivu. Mashabiki uvumilivu na kosana uvumilivu. Mashabiki zote siku zote tunapenda tu tuone timu ikifanya vizuri. Kwa hiyo itapoonekana tumefanya vibaya, timu imefanya vibaya, kwa mashabiki tunakata tamaa sana. Uvumilivu unahitajika kwa mashabiki. Naziona busara zako kama muigizaji, naziona busara kama shabiki wa timu, naziona busara kama Mtanzania. Kuna siku moja unatamani upate labda uongozi kwenye timu, labda kuongoza mashabiki, kuongoza nisemaje, sijui nataka niwekaje, ila kuongoza Simba huko, it can be done though. Au kuongoza Simba tusema. Unatamani upate labda uongozi kwenye timu yenu? Uongozi napenda nipate. Unatamani nafasi gani Simba? Simba. Hata nikiwa mwanachama wa mashabiki. You can tell them there. Unajua wanaweza kufikiria. Napenda hicho, yani nikawa hivyo kiongozi wa mashabiki. Kwa sababu video zenyewe mnaziona kwamba mimi ni mwanachama mzuri na naweza. Umeanza lini kuishabikia Simba? Simba muda sana. Simba tokea ni kushua msingi. Simba naipenda. Mwaka gani huo tunazungumzia? Ilikuwa kama 2012 hivi 11. Okay, kuna mtu mwingine anaweza kaa na kuona hapa, natamani kukujua walau kidogo unachoweza kumwambia. Kuna mtu anaweza kawa anakuadmire, unajua. Kuna mtu anaweza kaa na kuangalia sasa, you know what, natamani kuwa kwenye mahusiano na Anko. Natamani hiki. Nafasi ipo Anko Nzala? Amna, haipo. Kwa nini haipo? Kwa nini? Nikuwa japokuwa sikuwa sipendi kuliweka hili wazi. Mpoli zangu sicheke. Nikuwa sipendi kuliweka hili wazi hili jambo. Japokuwa niko na mahusiano. Aww, that's so sweet. Kweli. Uyo wa Iringa au wa Dau? Dau. Wamesha kuchukua wadada we? Amna, we acha. Hayo mahusiano yana muda gani yangu? Amna sana. Uyo nini kile kuvutia kwake? Amna, ni mkubali tu, yani. Mlikutana location? Mbona cheki? Ani kutana naye situation tu. Ani kama damu ziliendana, ni tunakubaliana ni kwamba kitu ninachoongea mimi na yeye anachoongea ni vitu ambavyo sio vitu vya kwa sana na nisho. So now you looking forward kumwoa? Sijajua. Yote anaweza katokea, sinajua. Yote anaweza katokea. Anko, si unatakia useme na wish ni muoe. Sasa sijajua. Yoyote anaweza katokea, sijajua. Uko tayari kwanza upite alafu ndo utatulia? Sijasema hivyo. Ila yote anaweza katokea, sijajua. Ni mwigizaji pia? Ilo nisileke wazi. Kama ikitokea unapata watoto au unapata mwanamke wa kufanya naye maisha, kujenga familia, unatamani uwe na watoto wangapi? Yangu mimi Mungu atasaidia hapo hapo. Na nikasema watoto 6 afu kaanga 12. 20. Kwa ni hapo ndio hapa basi. Hapa. Okay. Wakati unasoma ulikuwa unatamani uje kuwa nani? Wakati nasoma sasa. Mambo kabla hajabadilika. Wanatamani hapo mimi mambo nilifanyaga ni kwa gala pili, 3, 4. Wasema watu wanakata tamaa kwa zao la 7. Mimi la pili nianza kukata tamaa. Yani hapo chekechea la kwanza hapo natamani nika kama doctor hivi. Ila niona la pili la 3 naomba shaanza kuchanganya. Ukaona mimi sio doctor. Kwenye doctor nishakimbia. Ani doctor nishakimbia kana padi walimu shule msingi washanikimbia. Kwa nikasema hapo kwa kitu nabidi nitafute cha kufanya sasa. Ndio ukagotea kwenye uigizaji. Uigizaji ulikuwa kabla. Nafikiri nilikuwa natafuta kitu cha kufanya uigizaji. Singeshukuru hata Mungu kama uigizaji. Nilikuwa nataka tu hadi niwe nani? Semena. Ukalimu. Ukalimu. Hamna mtu hadi wa library hivi. Nishukuru Mungu. Anko kuingiza nyimbo kwenye simu na nini. Nifanye hiyo kazi semena. Huko naigiza, huko na shoot mimi. Lakini unajua kwa makambako kule ni kazi nzuri tu. Ndio nilifanya Njombe. Huko mimi msanii, huko najua Anko Nzala na jina na bado nafanya hiyo kazi. Unaingiza zako nyimbo. Watu washangaga sana nikuta mimi narusha movie. Wewe ndio nakonaga. Sasa ndo mimi niungisheni ndugu zangu. Kwa ndio hivyo niwasaga nikasema nikaona maisha yamechanganya. Nikasema leta hiyo kazi itanifaa. That's nice. Mama yeye anasemaje? Mama anasemi. Siku zote mama ananiambia tu, "Awe kama kitu umekipenda mwenyewe fanya." Na kwenu wewe uko peke yako au una? Hapana. Mimi ni kama 5 hivi. Kati ya ngapi? Tuko 7. 7. Not bad. So hao wadogo wanaofuata ni wewe unawasomesha? Siwasomeshi. Afadhali mko siwasomeshi ila ziko wapi? Afa sisi usoko mbaya. Maana wengi wanadhani kila mtu labda comedian au nani alio anasema hawa msanii labda ametoka kwenye mazingira magumu. Hamna, mimi sijatoka mazingira magumu. I like that one. You hit me with that one. So wewe wakishua Anko. Sasa wakishua, sijatoka na hali ngumu kifupi. Wanajua za nyumbani. Kwa hiyo kusoma kusomesha sio hela nini. That's not your thing. Ona maisha yako mengine. That's nice. Sasa hivi kwenye muziki kuna vitu vingi vinafanyika. Wasanii wanatamani kujiengage na wachekeshaji. Wachekeshaji nao wanatamani kuwa wasanii na nini. Kuna msanii yeyote ambaye aliwahi kukufuata like Anko, mimi naomba unifanyie challenge yangu. Anko naomba ucheze wimbo wangu. Nimeona umecheza nyimbo nyingi hata Sensema ya Rayvanny na Harmonize. Umecheza pia. Kuna mtu aliwahi kukufuata? Pia nimeshiriki video ya nyimbo. Ni wimbo gani? Nikumbushe. Wimbo wa Chino. Chino. Yeah. Chino wana man. So apart from Chino? Nilifanya ngoma ya Chino. Alinishirikisha kwenye video, niomba niwepo kwenye video yake kwamba mimi nihitajika. Kwa hiyo nilifanya. Natumai nilifanya vizuri. Okay. Ni comment gani huwa zinakukera kwenye peji yako? Ilikuwa zamani, saizi sina comment hizo. Zamani ulikuwa unasema? Zamani saizi tu comment na stoshe mimi ndio yani jambo ile ambalo watu hawajui. Mimi ndio shabiki wa Simba ambaye sichukiwi na watu wa Yanga. By the way, we have to talk about that. Nilikuona uko na engineer nikasema huyu si alikuwa juzi tu hapa Simba. Ile ilikuwaje hiyo? Ile tulikuwa kwenye show check tu. Tukaona show check tu tumeweza kuperform show imeisha. Nikawa napita engineer akaniita. Aniita engineer. Really? Engineer hakuomba picha wewe Anko. Sikuomba picha, engineer aliniita. Akaniambia mimi shabiki yako anionyesha video. Sema hapa video siwezi kuonyesha. Akanionyesha video kwamba umeona hapa nakufuatilia kuna mtu nimtumia hii video yako. Engineer akaniambia mimi shabiki yako. Usaliti wenzako wewe. Akasema ngoja auuzi timu wewe. Akamwambia alikaa amechukua simu nipige picha. Ndio mkapiga mkachukua video hiyo. Okay. Hivi nimekuona umepanda juu ya kiti pale. Ilikuwa jukwaa lile, ilikuwa jukwaa. Ah, jukwaa hapo. Jamani, unajua unaniweka matatani, nashindwa niliulizaje ili swali. Ila haikukufanya ujifikirie mara mbili kwamba au niende Yanga. You know, wanani appreciate. Amna. Unajua timu ukipenda umeipenda. Mimi nimeipenda Simba. Na station team so gomvi wa janini. Kwa hiyo tukutana na engineer tukapiga story nini. Japo kwa watu wengi wakafikiria wewe Simba kweli. Mpaka matukuelewi. Mpaka saizi wengine wanielewi kama mimi Simba au Yanga. Mimi ni Simba. Kwa hiyo una kadi? Kadi kwa sasa sina. Sina kadi. Afu yangu wewe tulia kwanza. Kwa nini una kadi? Sina kadi ila mimi ni Simba ambaye najua na watu wengi sana. Nani kwa kadi kwa sasa sina kadi. Ila naweza sasa natakiwa uipate. Kadi naweza nikaipata sema sijataka kufuatilia. Why? Ile ndio inakutambulisha kama wewe mwana Simba. Unataka tena uwe unawapa hamasa mashabiki na una kadi uwe Anko bana wewe. Amna, mimi najulikana na Simba. Tofauti na hadi nikiwa na kadi najulikana zaidi ya mwana Simba. Lakini unatakiwa upate kadi ili tukutambue. Kadi muhimu. Yaani wewe utazaliwa Tanzania lakini ili tukutambue kama Mtanzania uwe na cheti. Si ndio cha kuzaliwa? Sawa. Na hiyo ipo. Pia kadi nitaipata sijali sababu kadi ni jambo la kufanya muda kwa muda mfupi la timu ni jambo ambalo sio la kulazimisha. Anko unatafuta maneno uyaunge hapo kikubwa pata kadi yangu. Kadi ya kawaida hakika ni jambo chapu kwa haraka. Kwa hiyo ninakufanya tu kazi muda wote. Ulifanya kazi in serious way kama unataka kuwa mhamasishaji na nini? Unatakiwa uwe mfano mzuri wa kuigwa, si ndio? Kwa hiyo taisi mimi Yanga. Amna sijali kadi tutatafuta. By the way umesema tu hapa ndo maana wamejua. Ila kama usingesema sio asingejua kwamba hauna kadi, si ndio? Nikajisema kama mimi Yanga ungekuwa juu. Amna kadi nitatafuta. Kadi nitatafuta. Kadi ni jambo la nani? Wewe wasijali kadi nitatafuta. So back to that question kuhusiana na comments ambazo zilikuwa zinakuumiza zamani ni zipi hizo? Comment nyingi siku zote kama hakuna comedian ambaye amefanya comedy Tanzania najua hakuna ambaye hajakutana comedy kwamba hujui. Kuna kwambia gadi wewe? Niliambiwa zamani. Zamani sana. Niliambiwa hivyo. Baadhi comment kwa nani? Ni shusha sana, shusha sana. Ila siku taka tamaa kwa sababu kitu ambacho nikipenda. Kwa hiyo nipo kwa mpaka saa hizi na mimi nikwambia kuna comment maana kutoa mfano wa mshabiki wangu. Maana mashabiki wangu mimi kwangu hawani washikaji zako kabisa wanangu mashabiki mashabiki yani ile sina nani sina hawana kinyongo na mimi. Hawajawahi kukwambia wewe si wa mimi huko wewe. Nimeambiwa hizo nyingi sana. Ndio tabia zao Yanga hizo. Ndio sana. Wanakuambia mimi Yanga? Mimi Yanga. Kwa nini uamini? Wengi amia Yanga bana hiyo timu itakuua, hiyo timu ya pressure. Hiyo timu itakuzeesha amia Yanga. Kwa hiyo mimi Simba naipenda. Mimi najibu tu eti. Unajibu tu eti. Eti amia Yanga eti. Sawa ngoja. Lakini Simba upo. Mimi Simba nipo, sio nipo, yani nipo. Mimi niko na Simba. Okay. Bega tu bega. Niliona kuna kipindi uko karibu na Hamisi. Mna project yoyote? Hamisi yule ni kama yani mwanangu. Kwa hiyo namsupport kama saidia na duka, kwa hiyo namsupport. Anauza nguo. Anauza viatu. That's nice. Na Hamisi toto hapo Sinza. Kwa hiyo namsupport sana. Na wewe biashara nyingine tofauti na uigizaji? Mimi kwa sasa biashara tofauti na uigizaji. Kwa sasa nitawadanganya tu sasa hamna. Lakini unakula ubalozi makampuni kadhaa unakula ubalozi. Nipo ubalozi sehemu nyingi sana. Pesa ni nzuri au ndo ile ya tuonekane tuna ubalozi? Sio tuonekane mimi sina kama mambo ya kuonekana. Ndio maana mtu alika makana jina. Sijui fulani ameita kina nani au jina. Mimi naangalia kwanza manufaa ya kwangu mimi. Siangalia mmuita France United. Ndio kwamba jina nikienda pale nijulikana mimi nipo. Ndio maana sehemu nyingi sana wakataa. Okay. Kuna mtu aliniambia wewe unatongozwa sana na wadada wa Bongo Movie au wasanii wa kike. Hizi habari ni za kweli? Mtu wa kike au kiume? Alioniambia. mdada? Sijui kama mdada sijajua. Ongo. Hawakufata. Bongo movie afu mimi Bongo movie afu ndo sinaga masiana. Okay. Ni ngoma gani unaikubali kwa sasa hivi? Ngoma gani unaikubali kwa sasa? Ngoma ni wa wasanii. Sani kwa sababu mwenye sasa ni msanii wa muziki. Ngoma anacheka. No, that's nice. Nyimbo kwa hiyo sababu mwenye msanii wa muziki. Na nyimbo. So kama tunapata collab tunamtaka nani kwenye collab yetu? Nishatangazaga yeye nyimbo yangu sifanye collab na mwingine zaidi ya Levan. Kwa hiyo wasanii saizi nyimbo naosikika sasa mwenye unajua ni nyimbo ya Levan. Kwa hiyo ndio nyimbo inafanya vizuri. Japokuwa zipo zingine lakini konta ila Levan sasa ndio inafanya vizuri. So kama unapata wasawa kuongea naye, hebu ongea naye. Ongea vizuri. Kianko akuelewe kabisa kwamba yeye anko anataka ngoma hapo. Sawa, kwanza nashukuru kwa kuipokea collab yangu Levan aliniposti. Yapo nifanya challenge. Wasanii wachache sana kuposti video ya mtu. Kwa hiyo hicho kitu kubali na nyimbo yake ni nzuri. Ipi hiyo unasema? Nzuri na inafaa vizuri. Inaonekana itenda sana kwa sababu mpaka sasa dance tu ina viewers kwenye video msanii mwanzani. Dance tu ina viewers wengi. Kwa hiyo itenda vizuri sana. Unaweza kusensema hayo marunde yenyewe na wewe anko? Hapo sasa. Bana anko, you are so handsome, like you got dimples. Ooh. Sometimes unaminya hivi shavu ili zionekane dimple. Si minyage. Unatafuta uhandsome. Namna mimi si minyage. Unaonyeshe dimple hilo. Afu na producer wako wote mna dimple. Eti unaficha. Unaonaje? Zinabonyea tu. Amna. Lolote kwa mashabiki zako? Nakubali sana. Yeah. Eti. Nakubali. Najibu kama unavyojibu wewe. Eti. Nakubali. Unakubali sana sio? Nakubali sana. Kazi mpya? Kazi mpya ziko nyingi. Muda wote mimi na posti kazi. Okay. Muda wote na posti kazi kama unavyoona kila siku lazima kazi waione. Kazi ipo. Yule dada ulisimama tu. Naam. Yule dada ulisimama tu. Dada gani? Yule wa Tanzania. Wa? Wapi mpenzi? Yule acha naye. Yule jina lake linaanza na herufi gani? Jina. T. S. W. Sio kalikuta. Sio. Au A, mnaenda kama double A. Amna. Mje tu mdada mzuri. Mweupe? Kizi kila sehemu. Bakela naso. Umepata shangazi wewe. Amna. Ni mweupe? Hayo mambo tusieleze sana. Kwa mje tu yupo. Mweusi. Sijajua. Mrefu. Sijajua sana ila. Ndio Ivan sijajua sana ila. Ndio mdada fulani hivi. Asa mapenzi gani ya kufichana hayo? Asa fichana maana nikatangaza kwamba yupo. Yupo. Mrefu mfupi? Yupo jamani. Eti mnataka yupo. Mweusi. Yupo. Anko asante kwa kuja. Shemeji, sasa mimi wifi. Asante kwa kuja. Asante pia kwa pamoja. Na kumjua wifi. Amna. Wifi hapo uongo. Bana, I hope umeenjoy. Mimi nimeenjoy tulichokifanya. I hope umeenjoy pia kwa sababu hiyo ndio ilikuwa target yetu kwamba wewe uenjoy lakini pia ujifunze, umjue na anko pia. Mambo anayofanya unayajua lakini I'm 20 years old. Una miaka 21? Hiyo jambo napenda kuleka miaka 21. Anko mbona imetoka ghafla binvu? Unajua nimejizuia sana kukuuliza miaka. Unajua nimejizuia sana kukuuliza. Umejizuia? Usifanye hivyo. Zamani mbona ukoga upendi kusema? Mbona siku hizi unasema? Ngoja nijibu watu kwanza. Anataka kazi mpya. Kazi mpya ya movie au? Huyo msanii BTK. Au siku hizi unazungumza na wasanii wenzako? Wasanii mimi si msanii sasa muziki. Wait. I'm 21. 21 Savage. Yani na miaka 21. Mzaliwa mkaga. Maana nashabiki mpaka wazungu. I'm 21 years old. Maana video ambazo zimeenda mpaka wazungu, wanapost wazungu. Video zipo. Kwa hiyo mashabiki nao wazungu wamenifuata. 21 na miaka 21. Imekuwaje, mbona umetaja ghafla sana? Kuna namna watu wao wanajiuliza. Sio kazani huyu ana mchumba tena kumbe ana miaka 21 na ana miaka mingi. Mimi na miaka 21. Hivi hapo umejidogosha, umejikuzisha? Wewe ni mdogo zaidi hapo au ni mkubwa zaidi hapo? Ndio miaka yangu kweli 21. Na miaka 21. Uamini? Na kuona ni mteke sawa, kitoto cha 2000 sawa. Lakini 21 sio Tanzania iko juu hapo. Naona kama hiyo ni mingi. Mingi. Haya ndio miaka yangu 21 na miaka 21. 18 fulani. 18 uongo. Msipende kupunguza mimi. Sasa yani uncle afasa 18 uongo utafikiri tuna bargain yani bei. 18 hailipi. 18 haiendi. Au sio? 18 unaua. So una miaka 21. Na mpenzi wako yuko juu yako au chini? Chini. Chini. Oh, that's nice. You playing like a big boss there. I hope you could do ya miaka 18. Ila zaidi. Oya mimi nimemaliza. Bana umemsikiliza anko. Kwa miaka 21 na mpenzi amemzidi pesa. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Behind the camera ni my brother Lanka Ting and this is a widow.